Nasema hivi. Wale walikuwa katika utumwa wa ulimwengu wa kawaida, lakini sasa hivi wengi wao katika utumwa katika ulimwengu wa kiroho. Wamenuiziwa wewe kukuweka katika utumwa ya mabaya. Ndio maana nasema hivi. Mwingine utumwa wako ni usiku upate usingizi, mchana unapata usingizi. Kuna mtu mwingine ambao utumwa ni hatua zako zimefungwa. Kuna mwingine muonekano wako uchawi ni nini? Uchawi ni maneno yanayoongelewa. Alafu mashetani yanachukua nafasi ya kuyasimamia. Lakini watu wa Mungu, kwa nini shetani awe na mamlaka juu yako wewe ambaye umeokoka, una neno la Mungu? Bila shaka watu wa Mungu, shida neno la Mungu limekuwa haipo ndani ya watu. Ni nani aliyekufundisha neno la Mungu la kweli? Mara nyingi tunajua kutaja maandiko. Teta naonaye teta nami. Kigana naonaye pigana nani. Shika ngao na kigao wafanye nini? Wapige. Lakini ukimuuliza kuwa ni nani aliyesema maneno hayo? Kwa wakati gani? Kwa watu gani? Katika agano gani? Na je, kwa sisi wa agano jipya inatuhusuje? Watu wa Mungu, ipo siri kubwa sana kwenye Biblia. Watu wengi sana anasoma Biblia, anaweza kusoma mafungu alafu akasimama kufundisha. Don't make that mistake. Before you can make any attempt of standing in front of people and proclaiming the word of God, you have to think twice, because it's not an easy task. What are you giving people? What are you teaching people? Ni nini unachowapa watu? Je, unawalisha matango mwitu ama unawalisha kinachotakiwa? Mimi nimekutana na watu wengi sana, lakini nimegundua nini? People have clue, but they don't know well the real meaning of the word of God. It is a problem in the whole world. Hii ni shida katika makanisa. Ni nani anayekaa chini, anatulia, anasoma Biblia, aielewe? Watu wa Mungu, mimi nasema hivi. Neno la Mungu sio mchezo. Ninayo zaidi ya miaka kadhaa sijameza dawa wala kwenda hospitalini. Mziba kila siku. Watu wa Mungu, kama kweli neno la Mungu liko ndani yako, hata kama ingekuwa tu Mwanzo, Kutoka, Mambo ya Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati, yani mpaka Ufunuo, yani hakuna kitu ambacho kingekusumbua akili yako. Lakini watu wamezoea kushika maandiko ya kushindana. Wanasema wanashindana. Lakini katika misingi ipi? Nakwambia hivi watu wa Mungu, mimi najua ninachokisema, nataka nipeleke watu mbinguni. Ndio maana nasema hivi. Acha papara. Kama kweli wewe ni mpakwa mafuta wa Bwana, unatakiwa usimame mbele ya watu. Kabla usimame mbele ya watu, je, unakuwa na faraga? Je, Yesu alisimama mbele ya watu pasipo kwenda faragani? Je, Yesu angefundisha asubuhi pasipo kushinda kule usiku mlimani? Je, Yesu angekwenda kulisha watu pasipo kutoka mlimani? Je, unapokwenda kufundisha watu, je, umekuwa na mahusiano mazuri na Mungu? Umekuwa na ushirika na Mungu? Je? Nasema hivyo watu wa Mungu. Sitafsiri Biblia kwa sababu naletewa sijui nini. Mimi natafsiri Biblia, natumia Biblia. Hicho ndicho Mungu amenipa mimi. I can hardly translate the word of God, the Bible, through the Bible itself. I don't add or I don't subtract. But if you are adding, you are making a very big mistake. Nikiongea watu wengine wanaanza kwa mtu bwana ukoje bwana. Nikoje, days are coming. Siku zinakuja ambayo asiyerudi kwenye drawing board na kujifunza Biblia kweli kweli atafloat vibaya mno. Maana neema imeshuka sasa ya watu kujua ukweli. Maana nabii Habakuki anatabiri miaka mingi kweli kabla ya kuzaliwa kwa Yesu mambo haya yanayotokea sasa hivi, ya kuwa hekima
ya kimungu na maarifa yatajaza dunia kama maji yajazavyo bahari. Ndio maana mimi nasema hivi, ninataka nifundishe watu Biblia washike na kujua, lakini sio tu kujua, nimeona faida yake. Hakuna mtu aliyekuwa hajui neno la Mungu kama mimi. Nilikuwa sijui neno la Mungu, hata wanafunzi niliyekuwa nawaombea na kuwafundisha walikuwa wanajua neno la Mungu kuliko mimi. Nilikuwa na neema la kuwekea watu mikono na kupona, lakini neno la Mungu kuwa sijui kabisa. Lakini nilipomtafuta Mungu, Mungu akuniruhusu nijue maana ya mkini, yale ambayo ningeajua yangekuwa ni mabaya. Na machache ambayo nilikuwa nayo nilipokwenda kufundisha, nilitolewa nayo nishai vibaya mno. Ndio maana niliamua nirudi nitafute neno la Mungu. Nikamwambia Mungu katika kufunga siku 40 kwa Mungu, nataka nifundishe neno lako maana. Usiponifundisha neno lako mwanadamu aweza kunifundisha, akanifundisha mapokeo yake. Maana yote niliyekamata, nilipoenda nao watu walishangaa. Lakini niliporudi na kuomba na kulia na kumwambia Bwana, Bwana nifundishe neno lako, Bwana alinionea huruma akaanza kunifundisha neno lake. Na kweli ninaendelea kujifunza neno la Mungu. Lakini nipo kwa ajili ya kuhamasisha watu. Jambo la kwanza, nataka kuona dunia yote ikisoma Biblia. Amina. Jambo la pili, nataka sio kusoma tu, nataka wajue njia ya kujua Biblia. Na hii njia ni Roho Mtakatifu ndiye anayefundisha. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini sasa kuhusu mwaka wa Jubilee kwa sisi sasa. Jubilee ilikuwa ni mwaka wa kuwekwa huru kwa watu walioonewa. Bila shaka wewe ulionewa na magonjwa. Umeonewa na mabaya. Balaa na nuksi zote. Lakini kuwekwa huru kwetu ni katika neno la Mungu. Neno la Mungu ni nini? Neno la Mungu ni Yesu mwenyewe. Neno ni nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Ndio maana bila shaka mimi nataka niombe kwa ajili ya wale wanaohitaji pumziko, ambayo inawakilisha ile mwaka wa Sabato. Lakini kwa habari za Jubilee watu waliwekwa huru. Ninaamini leo nataka niombe ili mtu mmoja aliyekuwa katika utumwa ya kutumikishwa, mtu mwingine akifika usiku halali kwa sababu mtu mwingine analala kwa niaba yake. Kuna mtu mwingine yeye, yani wewe unahangaika lakini usingizi wako mtu anakoroma vibaya mno. Kuna mtu mwingine wewe ndio naye ota ndoto kwa ajili ya mtu mwingine. Yaani unaota ndoto, umejua utakiwa kuota ndoto mfululizo usiku. Maana ukilala unaota ndoto, umejua uwezi kupata uwezi kutuliza akili na moyo na mwili. Unaamka umechoka. Kuna mtu mwingine amekutwika, yani ugonjwa wake, uzito wote amekutwika, kawa mwepesi, kawa mtoto mdogo, kachukua udogo wako. Kwa mtu mwingine kachukua nini? Kachukua muonekano wako. Je? Kwa sasa hivi unaonekana? Je? Watu wanasemaje juu yako? Je, unapoongea mbele ya watu unayo kibali? Zote hizo, chochote kinyume nawe, hiyo ni kuwa utumwani. Lakini jinsi ambayo mwaka wa Jubilee ilivyoweka watu huru, leo ninayo jina la Yesu kwa niaba ya ile iliyekuwa ni Jubilee. Nisikie amina kubwa. Amen. Sasa Wayahudi walikuwa wanalipia fidia ya ardhi. Hebu tuone sisi fidia yetu. Hebu soma, nisomee Waebrania sura 2, soma mstari wa 14. Nikifikia ukingo hapo, na mimi nataka niombe. Ninahisi ya kuwa mtu mmoja aweza kutoka katika utumwa aliyewekwa. Hujajua tu. Kutokuhitaji chakula wakati una njaa, hiyo ni utumwa. Kutokuweza kuishi maisha Mungu aliyekuumbia, hiyo inawezekana ni utumwa. Lakini tulipopitia mwaka wa kupumzika, mwaka wa saba pamoja na Jubilee, tunaweza na sisi wagano jipya tukapata pumziko katika Kristo leo. Tunaweza tukawekwa huru leo. Ugonjwa usioeleweka kwako inayekutesa, umemeza dawa kila siku, umetibu, wadaktari wanatibu vizuri na watu wanapona. Mbona majirani zako walipona? Mbona wale washirika wenzako walipona?
Mbona wale wale ndugu zako walikuwa na magonjwa kama hayo? Walipona. Mbona wewe uponi? Bila shaka wewe uko utumwani. Leo nataka mtu mmoja atoke utumwani. Ehe. Nisomee andiko hilo. Ebrania sura ya 2 mstari wa 14. Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani ibilisi. Awaache huru wale ambao kwamba awaache huru ambao walifanya nini? Kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Bila shaka hofu ya mauti imefanya uishi katika utumwa. Ndio maana nimekwambia hivi, yawezekana leo umebaki hapa kwa ajili ya wewe kutoka katika utumwa. Umeona ya kuwa Jubilee ikaweka watu huru, lakini tupo katika utumwa wa magonjwa, utumwa wa mabaya, utumwa wa kutoonekana, utumwa wa kutopata kibali, utumwa wa kila kitu kwako kinakwenda kushoto tu, utumwa wa kile unachokipata inapotea pasipo kuonekana. Kuna mtu mwingine anaweka hela kwenye Tigo Pesa, kesho ameshaichamoa. Kuna mtu mwingine anaweka hela kwenye akaunti, akiweka hela kwenye akaunti, yani achezi mbali na akaunti, maana kila wakati yeye jamani natakiwa nitoe hela kwenye akaunti, maana kwenye ATM nitembee na akiba. Umeshakaribisha akiba, umeshakaribisha nini? Dharura. Mbona utembee na ATM kadi? Mbona wakati una hela utembee na ATM kadi? Utumwa huo. Yaani kimeingia fedha kwenye akaunti, ukauki pale mpaka iba akaunti baki inapiga miayo, utumwa huo. Watu, kuna watu wanaishi kwenye hofu ya mauti. Mimi nasema hivi, mimi mauti kwangu faida. Sema mauti faida kwangu. Mauti kwa faida kwangu. Wewe? Mbona unasema sauti yako kule haitoki wewe? Mauti wewe? Faida kwangu. Wewe? Je, mauti faida kwako sio faida? Faida. Wewe? Wewe mchungaji, imetokea mauti sasa hivi je? Kwa mama mwezi mkaruka ule ukuta pale sasa hivi. Wewe? Lakini hebu soma tena andiko hilo. Andiko hilo nataka naomba uondoke naye tunapokwenda nyumbani. Ebrania sura ya 2 mstari wa 14 uone ya kuwa hiyo ni Jubilee yako. Na ile Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 mpaka 30, hiyo ni mwaka wa Sabato yako. Pumziko katika Kristo. Leo niko na Kristo hapa. Nataka kutoka hapa. Iwe ni mwanzo mpya katika maisha yako. Uwe umebadilishwa, uwe umefanywa tena upya. Maana watu wa Mungu, aliyepo ndani yetu ni mkuu. Yesu akasema ya kuwa atakaye mla mwili wake, atafanya nini? Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki hayo hayo, ili kwa njia ya mauti. Alishiriki ili kwa njia ya mauti afanye nini? Amharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti, yani ibilisi. Ehe. Awaache huru wale ambao yule ambayo alikufa kwa niaba yetu Yesu Kristo. Sasa hivi anakwenda kumharibu shetani ama ibilisi. Alishamharibu. So mimi nataka leo nitamke ya kuwa udhirisho wa kuharibiwa kwa huyo muofu, ili akuache ugonjwa huo. Sababu yake ni nini? Utangulie, si ndio? Lakini bado tuna kazi ya kufanya. Amen. Niona naye sema ana kazi, ili nikuombee utangulie mapema mapema. Hello. Watu wanaomba, wanaona kama umebeba injili. Amen. Lakini kama hujabeba injili ni kuombee mapema. Maana mauti si faida. Kwani simeandikwa kwenye Zaburi 116 mstari wa 15 ya kuwa mauti ya mwenye haki ni watamani machoni pa nani? Bwana. Sasa. Na kwa Filipi haijaandikwa kuwa kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Yaani watu akisikia mauti sura zinabadilika. Watu wa Mungu, mauti ndio njia. Nani tu atangulie? Lakini ukitaka kuishi miaka mingi, bila shaka uwe ni tawi linalofanya nini? Linaoshwa na kupaliliwa na kutengenezwa. Lakini silozaa matunda ufanywaje? Kukatwa na kutupwa wapi? Motoni. Hiyo ndio siri ya kuishi
Je, wewe mwezi tunayeanza nataka kuleta wangapi kwa Bwana? Tunaleta. Mwezi jana nileta wangapi? Tangu Januari umeleta wangapi? Mchungaji umejua, nimejua nini? Hata sijui. Hebu soma alafu mwisho alafu mimi niombe. Na mtu mmoja. Wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatoi asili ya malaika. Bila hatoa asili ya mzao wa Ibrahimu. Bila shaka watu wa Mungu, Yesu yupo kwa ajili ya kuokoa mtu mmoja aliyekuwa katika hofu ya mauti na ikawa ni utumwa kwake. Bila shaka watu wa Mungu, yapo utumwa tofauti tofauti katika maisha watu. Kuna mtu mwingine anaweza kujieleza vizuri, lakini anapofika mahali muhimu anayetakiwa kujieleza, basi anakuta amejieleza tofauti. Nimewahi kuomba na mtu mmoja, dada mmoja, nikiomba naye katika habari za mahusiano yake, lakini ninapoomba naye pale nikaonyeshwa kuwa anapoongea na mwenzake, bila shaka anapoongea ina maana anapagawa alafu anatukana. Nilipomweka mkono nikasema, wewe unayempagawishaga na kufanya mtukane yule mchumba, akapagawa pale pale. Ti! Nikasema, hey. Lakini akirudi katika akili yake, anajua kabisa ameongea vizuri. Some of the people, when they talk, they do possessed by the devil. What about you? Je, unapofanya chochote huo unapagawishwa? Kuna mtu mwingine anapagawishwa, yani anaweza kaenda kachukua kitu pasipo kujua. Mbona naiba vitu na hajui. Kapagawa. Mtu mwingine anakutukana, muone, sijui wewe umetoka wapi niende. Hebu wewe muone. Anakutukana matusi ya, alafu baadaye una ukirudisha, ukimkutana naye kesho anasema jameni, mwalimu mtu asema, ana hapa. Sija kutukana. Alipagawa jana wakati alipokuwa anakutukana. Kuna mtu mwingine anafanya uzinzi. Wakati wa kufanya uzinzi ajui, anapotoka kwenye chumba cha wageni asubuhi, ndipo sasa anapata fahamu nimefanya nini. Kuna mtu mwingine anafanya kazi mwezi mzima, anachukua mshahara, anaingia kwenye kiti kirefu, anasema leta kama tulivyo, hakumbuki ya kuwa nyumbani hakuna hata mafuta ya stofu, nyumbani hakuna hata mchele. Baadaye leta kama tulivyo, leta nyama kilo 5, leta kitimoto kilo 10, leta kama tulivyo. Hatimaye akishalewa anatoka pale anacheka. Akifika nyumbani wanakuta watu wanapiga miayo, ndiye anapata akili. Alipagawisha mwenzako huyo. Kapagawisha huyo. Kuna mtu mwingine akiwa na hela, akiona basi leta kunipime. Usinunue kitu pasipo kupanga, mtu wa Mungu. Amina. Ah, mama nyinyi ndio mjambo sana. Hebu leta pia tunipime. Baadaye unasema kwa bwana, mbona pesa zangu zinaondoka? Unafanya manunuzi yasiyokuwa na maana. Usinunue kitu pasipo kupanga. Mungu ni Mungu atoa kwa toa. Mungu ni Mungu wa mpango. Mtu mwingine anatoka kabisa anaenda kununua vikombe kali, kwa kifika pale ameshanunua viatu virefu. Virefu ambavyo kesho akitembea naye anakuwa kama kichekesho. Anasema jamani, mimi niko naenda kununua vyombo. Kama kawisha mwenzako huyo. Unachokifanya unafanya wewe unajua? Mwingine anakuja hapa, mchungaji niombee. Niombee mchungaji, niombee. Lakini kale kakichomi kanachoma kwenye tumbo upande wa kushoto, huniambii. Mwingine akuja hapa anajua kabisa naumwa ugonjwa fulani. Mchungaji, niombee, maana umejua, yaani mgongo tu inawaka moto. Lakini najua kabisa daktari alikupima kabisa, na kabisa kabisa, wewe kabisa ugonjwa huu inawahi kuondoa mpaka mama yako, baba yako, mume wako na watu wengine. Alafu akija hapa mchungaji, Mungu si atamuonyesha. Mungu mwana akumuonyesha Elisha habari za yule mwanamke.
Yule msonami, Elisha anasema kwa anamwambia Gehazi lakini Mungu amenificha mambo yake. Mwanamke yule anasema, Elisha anamuuliza yeye mtoto na baba yake hawa jambo, alafu anashuka ameshika mguu wa Elisha. Sio kila kitu Mungu anamuonyesha mtumishi wa Bwana. Mbona yule nabii kijana alidanganywa na nabii mzee? Alienda Yuda, aliyetoka Yuda. Akaenda Betheli. Nasema watu wa Mungu, kuna wakati mwingine unapofundishwa, unapofundisha watu, kuna mwingine anataja lakini anataja katika amepagawishwa. Mimi nataka niombe, lakini kuanzia sasa hivi, kabla hujaongea kitu, ebu waza mara mbili mbili. Before doing anything, think twice. Kwa sababu kuna wakati mwingine mapepo yanaoperate ndani ya watu. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Anybody with any question before I call upon the name of the Lord? Before I pray, if you have something to ask or anything to say kuhusu sabato, mwaka wa sabato na mwaka wa yubilei. Nani mwenye swali? Naona moyo wako unapepesuka. Naona moyo wako unaenda mbio. Bila shaka, yawezekana ulikuwa hujajua yubilii ni nini. Yawezekana ulikuwa hujajua mwaka wa sabato ama sabato ni nini. Yawezekana ulitakiwa neno sabato ielewe na ujue kabisa ya kuwa kwenye Agano Jipya tunapata pumziko kwake Kristo. Ilitakiwa ujue ya kuwa Yesu alikufa ili sisi tunayeishi katika ofi ya mauti tuliopo utumwani tutoke kwenye utumwa makujwa. Iko neno moja kwenye Biblia ambayo ni funguo ya kufungua maisha yako na matatizo yote. Sio maneno mengi, only one. Mimi nataka niombe. Nani mwenye swali ya maneno? Mimi nataka niombe. Nataka niombe kwa sababu gani? Hapo napagawa, unapagawishwa. Kila siku sipagawishwe kwani. Yale mambo unayofanya, kama unajisikia vibaya niambie, nimpe mtu mwingine, ukae chini niombe. Niko hapa nataka niombe. Anaweza siwe. Hebu tafakari. Umeokoka lini? Umekuwa ukimpenda Mungu na toa sadaka zako kwa uaminifu? Umekuwa unasoma Biblia kwa uaminifu? Kwa nini umekuwa kwenye mateso? Yawezekana ulihitaji maneno mawili tu. Pumziko kati ya Kristo ambao ni Mathayo 11:24 mpaka 30 ama yubele, kuwekwa huru kupitia Kristo. Nasema hivi, Yesu anaweza. Yesu ni mponyaji. Yesu ni mfufuaji. Yesu ni yote katika yote. Kwa nini maisha yako bado yanakaa? Leo nataka utoke katika utumwa huo. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba muweza wa yote. Baba muweza wa yote. Umenifundisha neno lako. Umenifundisha neno lako. Juu ya mwaka wa sabato. Juu ya mwaka wa sabato. Na mwaka wa yubilei. Na mwaka wa yubilei. Mwaka wa sabato. Mwaka wa sabato. Mashamba yaliwekwa huru. Mashamba yaliwekwa huru. Yakapumzika. Yakapumzika. Pasipokulimwa. Pasipokulimwa. Na wengi. Na wengi. Walipumzika. Walipumzika. Hawakufanya kazi. Hawakufanya kazi. Katika mwaka wa sabato. Katika mwaka wa sabato. Na baba palipofika mwaka wa yubilei. Na baba palipofika mwaka wa yubilei. Wengi baba warema waliwekwa huru. Wengi baba warema waliwekwa huru. Mashamba yalirejeshewa baba warema kwa miliki wao. Mashamba yalirejeshewa kwa miliki wao.
Aliyeuza nyumba, aliyeuza nyumba, alirejeshewa nyumba yake. Alirejeshewa nyumba yake. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Ninahitaji pumziko. Ninahitaji pumziko. Na Yesu amesema. Na Yesu amesema. Ya kuwa twende kwake. Ya kuwa twende kwake. Yeye ni mpole. Yeye ni mpole. Na mnyenyekevu. Na mnyenyekevu. Naye atatupumzisha. Naye atatupumzisha. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Nipo kwenye utumwa. Nipo kwenye utumwa. Ya kutokuwa na afya njema. Kutokuwa na afya njema. Ya kutokupata. Ya kutokupata. Kuzama poza. Kuzama poza. Laana zote. Laana zote. Na mabaya yote. Na mabaya yote. Yanayonisibu. Yanayonisibu. Baba mweza wa yote. Baba mweza wa yote. Katika neno la mwaka wa Sabato. Katika neno la mwaka wa Sabato. Nipate Baba kupumzika. Nipate Baba kupumzika. Nipate kuwa huru. Nipate kuwa huru. Kwa neno ya Yubile. Kwa neno la Yubile. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Magonjwa yote. Magonjwa yote ninayavua ndani yangu. Ninayavua ndani yangu. Kwa neno la Mungu. Kwa neno la Mungu. Laana zote. Laana zote. Ninajitenga nayo. Ninajitenga nayo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Balaa zote. Balaa zote. Kutokupata usingizi. Kutokupata usingizi. Kula na kutokushiba. Kula na kutokushiba. Kutokuwa na afya njema. Kutokuwa na afya njema. Kukataliwa. Kukataliwa. Kutokuonekana. Kutokuonekana. Shetani. Shetani. Na mipango yake yote. Na mipango yake yote. Ndani ya maisha yangu. Ndani ya maisha yangu. Tenga nao. Na jitenga nao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nakushukuru Bwana. Ninakushukuru Bwana. Maana ni mwanzo mpya. Maana ni mwanzo mpya. Kwenye maisha yangu. Kwenye maisha yangu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Ninaomba Baba katika jina la Yesu Kristo. Wa Nazareti aliye hai. Mungu mweza wa yote. Baba umefundisha watu wako habari za mwaka wa Sabato na mwaka wa Yubile. Mungu mweza wa yote. Wako wengi ambao wametripa mizigo. Mizigo ya kutokuonekana. Mizigo ya magonjwa. Mizigo ya kutokupata fedha. Mizigo ya kupata fedha na kutokutumia vizuri. Mizigo ya kuzama poza. Mizigo ya Baba kutokuolewa. Mizigo Baba wa rehema kutokuonekana. Yataonekanaje wakati amefunikwa? Alifunikwa Baba wa rehema na damu ya mafahali. Damu Baba wa rehema ya kuku. Damu Baba wa rehema ya mifugo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yeye aliyefanyika mwanadamu. Yeye aliyechukua nafasi ya yule mnyama wa kuteketeza. Mnyama wa damu. Kwa damu ya Yesu. Baba iliyomwagika pale msalabani. Baba wa rehema katika hiyo damu. Tazama dada huyu baba. Baba, tazama mkono wake. Tazama mkono wake baba. Tazama mkono wake baba. Mkono huo unahitaji kuwekwa huru leo. Mkono huo unahitaji kuwekwa leo huru. Baba, tazama mama huyu. Baba anayeishi katika hofu ya mauti. Kwa mamlaka jina la Yesu. Baba wa rehema. Wewe ni neno. Na mwanzo palikuwepo neno. Nao neno alikuwa kwa Mungu. Nao neno alikuwa ni Mungu. Na katika neno vyote vilifanyika. Baba wa rehema. Ninamtoa baba katika hofu ya mauti. Namtoa katika roho ya mauti. Baba wa rehema. Nikimtenganisha na maumivu yote. Nikimtenganisha na balaa zote. Nikimtenganisha baba na vifuniko. Va baba wa rehema kumfunika. Mchana kulala baba wa rehema. Baba wa rehema. Analazwa kazi yake. Analazwa mikono yake. Baba kupitia kusinzia kila wakati kwa jina la Yesu. Tazama baba binti huyu kwa damu ya Yesu. Anahitaji kwenda kwenye ndoa. Anahitaji kwenda kwenye tima. Lakini baba wa rehema, maneno mawili baba wa rehema. Mwaka baba wa rehema Sabato na mwaka wa Yubile baba wa rehema. Iwe baba wa rehema ndio ukombozi wake. Baba, vifuniko vyote vipate kutoka baba wa rehema katika maisha yake. Maana ni siku ya kuwekwa huru kwa damu ya Yesu. Awekwe huru baba tumbo lake la uzazi kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Leo ni kuwekwa huru. Awekwe huru tumbo lake la uzazi. Awekwe huru baba wa rehema ufahamu wake na akili yake. Wawekwe huru watoto wake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Awekwe huru hatima yake, hatua zake na familia yake. Awekwe huru baba familia yake na hatua zake kwa mamlaka ya jina la Yesu. Awekwe huru. Nataka huyu awekwe huru kwenye ndoa kwa damu ya Yesu. Nataka awekwe huru kwenye ndoa.
nataka awekwe huru kwenye ndoa. Vyote vifungo mlivomfunga, kwa nini mmemfunga na kumfunika? Mmemwekea roho ya kukasirika na hasira. Huyo ni mtumishi wa Mungu. Kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale katika mlima Golgotha, na nyunyiza Baba juu ya kafara zote zilizotolewa kinyume naye, nafungua vifuniko vyote vilivyomfunika. Baba wa rehema, tumbo lake Baba, na kifua chake, na muonekano wake, na utuma yake, na mikono yake, na mtoa katika utumwa. Hutuma ya magonjwa, hutuma mabaya, kwa mamlaka ya jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba muweza wa yote, wewe ndio pumziko, ndio maana wamekukimbilia wewe, wasije wakaaibika. Baba, vifungo vyote, vifungo vya mitaa, vifungo Baba vya kata, vifungo vya kila eneo, vifuniko vyote vilivyofunika tuo zake na kibali chake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, yatokotona kama ita barabashandu kotona kapa ita bashanda bakama eli yatokotona kapa inda kama nama endo kotona kama ina tokotona kama eli yatokotona kama nama indo bakama nama shandu nama indo kotona kama nama rato kotona kama nama eda bakama nama shandu nama kapa eli yatokotona kama nama Inda bakama na mashandu na mababa. Eli atama shandu na makapa. Indo kotona kama. Baba, mitego bileba leo tegwa Baba katika ndoto. Mitego za ndoa za ndoto, ninazivunja kwa jina la Yesu. Wanawake na wanaume wa kipepo, wanayekutana naye kimwili, Baba waliyemtia Baba katika Baba wa rehema kifungo cha Baba kutokupata, kwa damu ya Yesu ninafungua nyota, ninafungua tuo zake, ninafungua kibali chake. Maana wewe ni neno, katika neno vyote vilifanyika. Fanya Baba muonekano wake tena upya, fanya afya yake tena upya, fanya usingizi wake tena upya. Waliyekuwa wapate usingizi, waanze kupata usingizi. Waliyekuwa hawezi kutembea Baba, wapate kutembea Baba wa rehema, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yenda kama na mashanda kapa, yato kotona kapa, yendo kotona kapa. Ewe moyo bandio liyewekwa ndani hapa, kwa mamlaka jina la Yesu, imeandikwa ya kuwa watu waaminio mambo hayo na ishara zote hizo zitafuatana nao, kwa jina la Yesu atatoa mapepo, nenda kwa lugha ngeni, watashika nyoka, wakija chote kufisha kitawadhuru, wataweka mkono juu ya wagonjwa, watapata afya. Kuanzia leo, nang'oa ewe pepo uliyevaa umbo la moyo bandia, kwa damu ya Yesu. Baba wa rehema, umba tena moyo wake, umba tena kila mmoja Baba, umba tuwa zao Mungu mweza wa yote, umba njia zao zote Baba wa rehema, na Baba mweza wa yote. Natangaza Baba mwaka wa yubelee kwenye maisha kila moja, natangaza mwaka wa yubelee kwenye kazi yake, natangaza mwaka wa yubelee kwenye Baba wa rehema ndoa yake, natangaza mwaka wa yubelee Baba kwenye tima yake, natangaza mwaka wa yubelee Baba kwenye tuwa zake, natangaza mwaka wa yubelee kwenye Baba nyumba yake, natangaza mwaka wa yubelee kwenye Baba wa rehema hatua zake, natangaza mwaka wa yubelee Baba kwenye usingizi wake, natangaza mwaka wa yubelee kwenye uzao wa tumbo lake, natangaza mwaka wa yubelee kwenye Baba himaya yake, natangaza mwaka wa yubelee kwenye biashara zake na mapato yake, natangaza mwaka wa yubelee kwenye akaunti zake, natangaza mwaka wa yubelee kwenye ukoo wa baba yake na mama yake, natangaza mwaka jubelee kwenye Baba wa rehema familia ya mume wake, natangaza mwaka wa jubelee Baba wa rehema kwenye wokovu wake, natangaza mwaka wa jubelee Baba kwenye ufahamu wake, kwenye mishipa za fahamu, kwenye uso wake, kwenye umbo lake, kwenye kazi yake, kwenye hatua zake, natangaza mwaka wa jubelee katika maisha huyo dada hapo, kwa jina la Yesu. Ewe dada uliyekaa kwenye kona hapo, natangaza mwaka wa jubilee kwa jina la Yesu, natangaza mwaka wa jubilee kwenye Baba muonekano wa kila moja, natangaza mwaka wa jubilee kwenye hatua zako zote.
zote, kuanzia leo umewekwa huru, utakachokigusa kipate kibali, na kuanzia leo popote utakapoingia wewe utaitwa mbarikiwa, maana umetoka kwenye mwaka wa yubele. Na katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme nimewekwa huru, nimewekwa huru. Pigia Bwana makofi makubwa. Unapotoka hapa, Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 na mpaka 30, na Waebrania sura ya 2 mstari wa 14. Zirudie alafu kupitia maandiko mawili haya imejengwa pumziko lako na kuwekwa huru. Na mimi nasema hivi, Mungu anapokuwa katikati ya watu wake anaponya watu wake. Yawezekana umepata neema ya kuwepo siku ya leo. Kwa nini mimi kila siku ni mzima? Ninaposoma Biblia napitia maandiko yote. Hayo maandiko yako yale ambayo yanahusu mwili wangu. Ndio anayeniumba, naye anifungua, ndio anayeniweka huru. Ndio maana kila siku ninahuishwa, kila siku nakumbwa tena upya, kila siku napata pumziko katika Bwana. Kila siku ninapata kuwekwa huru. Sema nimewekwa huru. Nimewekwa huru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Bila shaka niona naye sema ninaamini nimewekwa huru. Kesho nitaenda kwenye sura ya 26 na Ijumaa nitamaliza sura ya 27 kitabu cha Mambo ya Walawi. Lakini sasa Mungu alisema tunapomaliza kitabu tujifunze na kuomba. Jumapili nitafundisha kuomba na kitabu cha Mambo ya Walawi. Na wiki ile yote nitafundisha maombi katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Na kuomba. Aliyemwaga damu ya ng'ombe, bila shaka nitaomba na damu ya ng'ombe iliyomwagwa. Maana kama ni habari za nini? Habari za sadaka zilizotolewa kinyume na wewe. Zile kafara. Kitabu cha Mambo ya Walawi imejaa kafara. Bila shaka wiki ile tutakuwa tunaomba na kitabu cha Mambo ya Walawi, na tukiomba na watu, yani kila mtu ajue kufanya nini? Uomba na lengo ni ujue kuomba na kitabu cha Mambo ya Walawi. Uombe na mambo ya agano la kale, uunganishe na mambo ya agano jipya. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimefikia hapo. Ubarikiwe sana mtakatifu wa Bwana.